Simu nipangia huyu mtu. Hapa namna gani? Ni wapee namba. Wasiana mugweria. Sasa nyinyi mndao kuolewa. Hebu andika andika namba haraka 0722. Lakini wewe unaje kuniangusha. Umeona wasimbo wamejaa hapo wote, yani hakuna hata mmoja unaweza amua leo twende naye. Umeona? Sasa utajipanga na wakamba. Na wakamba ni hatari. Eh, wewe sasa hukiwa hapa. Bala kwenda mumia sisi tutakuwa tunakuja upande hii. Karibu sana za sherehe. Aya, habari zenu mlembe. Muko salama? Kwa wageni wetu wa leo nataka niseme congratulations for the happy family. Unaona si rahisi, hata mimi natamani siku moja pia mimi nitembee kwa tu venye umetembea. Alafu niko huko tu venye tu yani umenyumengara hivyo, si ndio? Lakini kwa Mwenyezi Mungu tutafika, si ndio? So mimi nataka nishukuru sana kwa sababu nimeona hapa coordination ambayo imekuwa hapa inakaa mnapenda mheshimiwa wenu. Kwa sababu mmekaa hapa mmesherekea kwa ndoa yake. Kwa sababu sasa ukisha achieve mambo ya kuongoza watu wako, unapia unaangalia mtu ambaye anakuchunga. Sasa mimi mimi naweza sema tu watu wa huku nimefurahi sana. Na huko kwetu wanasema ukipata msichana kutoka Kitui, mzee umefika, huyu akimbiaki kwa ndoa. Sasa hivi maneno tutaanza kutembelea huku polepole. Sasa mimi nataka kusema tu ya kwamba sisi tunasema tu tuendelee kuombea viongozi wetu ili ya kwamba Kenya iendelee kwenda mbele. Na mambo ya siasa itakuja baadaye. Najua tumekuwa na vita mingi kati ya Azimio, kati ya Kenya Kwanza, but we are all one people, one Kenya. And that is why we are saying that tuombe. Mambo mengine iko kule, kila kitengo itafanya kazi yake. Kuna ile kitengo ya judiciary ifanye kazi yake, kuna ile kitengo ya parliament itafanya kazi yake, executive itafanya kazi yake, alafu zi Kenya iende mbele, iende mbele. Otherwise asanteni sana na muendelee kusimama na sisi tena tarudi huko. Mrio mno papa Peter Salasya.